Wakati wa kusoma umeisha. Umesikia? Sababu hakuna vile utakata kunisikiza mimi. Maneno yangu unakata kunisikiza kunisikiza. Sijui mtoto amekuwa kichwa ngumu aje. Lantare! Kuja hapa. Najifanya ni kichwa ngumu sana. Leo utanijua. Rudisha kitabu ndani. Mimi usinifuate na makaratasi hapa. Sikuja hapa. Nilipokuambia uniokote hizi shanga zangu likata, si ndio? Eh? Sasa nisikize hapa. Vitabu ndio utaweka chini. Mimi nikufunze utu uzima. Wakati wa kusoma umeisha. Sawa? Nitasoma, nitasoma. Kusoma imeisha. Ni mimi nataka usome, sawa? Mimi basi nitasoma. Lantare. Sahi lazima ujue kutunza Bwana, kumkalisha. Masomo tumeweka chini, vitabu sitaki tena kukuona nazo. Na lazima utolewa. Mimi sitaki kuolewa na sitaki. Kuolewa ni lazima. Sitaki kuolewa, mimi nataka kusoma. Hakuna kusoma, unasoma uwe nani? Sitaki, niwe daktari. Hata daktari uolewa siku moja. Lakini wewe ni vizuri nikikutafutia mume saa hii. Mimi sitaki kuolewa, sitaki. Utataka kuolewa, utataka. Kama mimi niliolewa. Sitaki. Wewe utaki kwa nini? Mimi basi ni tofauti. Mimi nataka kusoma. Atuwe ni tofauti? Tamaduni yetu. Msichana akitimia umri wako. Basi. Tunamtafutia mume. Mimi nisha kutafutia Bwana. Basi kama utaki kuolewa, mimi nitakulaani. Sitaki. Utataka? Kuolewa utolewa. Umesiki. Lantare. Wewe. Wewe. Mimi tena kwenda wapi? Haifungani sasa. Ile ibu gani ananiweka katika hii kijiji? Mimi nakuuliza ile ibu gani analeta mimi kama mzee wa boma? Habari zenu wanafunzi? Mko salama? Ndio. Mpili chini. Asante. Haya, somo letu la leo ni la Kiswahili, sawa? Ndio. Kini? Kiswahili. Ni la Kiswahili. Na tutaanza na methali. Sawa? Ndio. Haya. Kitendawili. Tenda. Kitendawili. Tenda. Haya, mwenda pole. Mwenda pole. Jibu.